Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu wapendwa Mwangwa TV, na hii leo tumekuletea darasa fupifupi kuhusiana na faida za mti unaofahamika kwa jina la aloe vera, aloe vera au aloe vera gel. Aloe vera gel ni yale majimaji au teucho unapatikana ndani ya jani la morovela. Sasa nataka kufanya naelezea faida za haya aloe vera gel, ya haya majimaji au uteute unapatikana katika jani la aloe vera. Hivi unafahamu kwamba uteute huu ni dawa nzuri sana sikio? Unafahamu cho kitu? Kama ulikuwa fahamu, basi fahamu hii leo. Tafuta jani lako la aloe vera. Kama wewe unasumbuliwa na tatizo la sikio, tafuta jani lako la aloe vera, likate mara mbili. Baada ya kulikata, utaona kuna uteute kwa ndani. Upate vizuri ule uteute, upate uteute kama uteute. Then baada ya hapo, chukua matone mawili au tone moja au tone tatu, muhimu liingie kwenye sikio. Mtenge vizuri sikio lake ambayo ni zima, anza kumweka kwenye sikio lake lilikuwa zima. Then baada ya hapo, una kama dakika moja, unamgeuza basi wa pili ambao sikio lake lilikuwa bovu na lomsubua. Then baada ya hapo utatia tone lingine, utamwacha alale kwa muda dakika tano, hali ya kuwa ile dawa ipate kuingia vizuri katika ile sikio lake lilikuwa bovu. Kwa hiyo hii ni faida ya hii aloe vera gel. Tumia hii aloe vera gel katika tatizo lako la sikio, naamini insha Allah kwa Mwenyezi Mungu atamsaidia sikio litakaa sawa. Usisahau kusubscribe, ku like na ku comment. Asante. Ah,